kubanga mungu bayiru mkuto kwa Ugandan lifestyle. Nze Salina Sif ndi ne Mutebi Mahadi. Kubanga tempo zitu kutambuza no kumanya. Kubanga kubayiru nsonga heze njaulu. Mkasela kano, ino kubanga utambula ngo manyi. Nti mkulu Erias Lukwago. Mkasela kano, muna FDC. Ya gendo kubanga kuwata bene ya FDC. Okuvuganya kuchifo echa Lord Mayor wa Kampala. Bili ya bili mugumu. Ono ye current Lord Mayor aliko. Kwa incumbent nga wezo kubanga uchiita. Kwa terms bili. Na ya gala ya kusatu. Bada siri kilide. Abantu wa singa wata niso kubite mbia. Ono ya nga agenda kuwata flag FDC kuwa president. Nga singabe sitako mieo. Minobe unaka tivili out. Msaji empapula zagyeyo, oba nomination zagyeyo mu kibiina kya FDC, zakwesimbawo ku kifo kya Lord Mayor, si bwa president. Erias Lukwago yeegatta ku FDC ebbanga eriyiseeko, olusinga ne bagamba kati Besigye kaleese ono, alabika ye agenda kukivaamu aleete Lukwago. Bino byonna kati birina land void, Erias Lukwago ajja kuba Lord Mayor. Akomawo mu kitu kyasinga otegeera. Ekiti ekyokusa. Akomenta nga tira kukyogera, he does what he does best. Naye akomeye mu kyasinga otegeera. Mubadde mu mwagalawo. Kambuuze mbuuze. Lukwago yalina hope nene 2011. Manyi mukwana yabufuzi basobola okwogera ebintu. Ngoba wuliza tokoowa. Rule of law, bayina facts ze boogera. Kinuza Muhammad Nsereko. Tekimutakisa kuleeka n'otegeera byayogera. Mwena yafuzi alina biponi nga wataleeka nti tojja muwuliriza. Oya batalina facts. Esimeka menyama nnya sebo. Naye nga bye bali. Ngokumuli ya inakulekana, chita vya wakila ngatabiina. Na hiru kwa kwa Muhammad Nsereko, asajwa inafakisiza abwe. Tesiba za kulimba, inacho watu nyitu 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 za kuchiba chitofu. Na ye shukucha wene wanawega na wamina mhopu ndeni. Wabaze kulimbezi wa surumuwa? Kwa prezi, atishisha asoka, yofuzi wabisa agiramu. Ulingi ya gapu ngeze fata. Yani ya gasi nebobi wa yini ya sokali inde mwaze meprofairo. Tumaishi jambi wa 2021. Mwenda nuko jiri ndia wabitaka mwenye na foko wa amano, gama wabitaka mwenye achiko za atia. So, uli yanga paweze, chigezeko, mwachi tegeye. Nwato chitukideko, profile jubo zimbi ya vila nini ngo soko mao. So, Lukwago wali, mili kufunya mkago wa uwa, sema sajete ya koma Lukwago na jira hao. Fena Uganda weyari. Te ya koma uwe sajete nada, ata vila nyone vese je. Deni ya chibozi je chava from nowhere, anti vese je. Siwa dara, Lukwago amweso kuta mwesha kwe mtuguye sivako. Nibagwa babiri. So, tijegwa kuwa mmeya. Profesor yofu kwa president ya fila hao. Ndi mtu kwa hiko siwa da. Nenga yishibu zi mwenye chikuye chingao. Chaicha kuna fuya vise jira chikozi. Nenga chikuwa shabio nda. Mkampa alu kwa gacha ina love. Ya jakali. Ya stand is a voice people for so long. Lukwago kubanga ajie mpapula zoa wa Lord Mayor. Wa Kampala. Chiri straight out ntibesi jagena kujazo kwa president. Kwa nukutu soruwa lero. Tewali ya manyo wa besi jambu. Mwati besi jambu kumintobi mwenye zako kukosu wa kechi intunti ya jidanga tangu na kuda. So si nza kumara gogela kuchituche maika tichimu kula kwa. Ya gamba tada. Kalimpozo kumuso sionke zaati hako meo. Kubanga walua wa musaba konti ya data ina kwa agenda barikera. Kakati na yari ya utanda kakasanti sigenda kuma u. Ya mwati mwati mbanja. Akakase. Mwati ya kaya ajimanyi. Zini ni chakwa gofuli papula za FDC. Alita ina option. Kizo wa gana DP ya lingia jivamu nupo from day one. Wapi kwa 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 Chukizo bagana. Akole demo mvyo minji, wa minister wa mtadeko, wa idi. Na ya standi, zaenda vya gano kuitao. Anasako speaker. Binji. Na ya titi mungu ya kumungu ya kulashi. Ngatunda wana Uganda. Chichenzo kusemba yuna chichi nyakara. So, chukucha yuna, uombu zani, stensi yuku ya kwa uweli. Kwa gacha ina chance nini. Agana kuhu yene kamilu. Kamilu ni wanubu. Alina people power support. Ya chagula nina wala. Magenda kuwa tunga. Kamiyo ni ngaji people support ya jina. Lati kamiyo ni ngaji person ya ni mitawala na abani. Watch it again. After all, diabacha doubt inga wasi ya sivu. Nga jino mkisha mtu ya doubt inga wasi ya sivu wa jino tumukundi. Ni kamiyo ni na problem ya mbantu wa wazi. Asobanga karinga fraga nene.
ne reflection yina abantu ba wansi nyanja wulo obositegi atero kwa go I tested and proven ndiro di meya mulungi obositegi yabone chimwezi mu FDC just yoko ku FDC binenga abantu baje baba ndalo kwa go si FDC kan obositegi FDC do ni gama ndiro kwa go yatwangulida akalu ngakosa kadi ya feno just ashikute kwa singa bino yafuzo kwa dalale yinga people be voting for Lukwago not blood white ngabale kumanga mugoberera Uganda lifestyle.